Ama umepotea njia? Hapana, boyfriend yangu yupenda sana kuni surprise. Naitwa binti. Aziza is fierce. She's real and she connects really well with the camera. Unlike this whatever this is. Sasa, ayo ni mapenzi ama ni kazi? Ni wazi kwamba Aziza amekushinda. As from today, she can count herself fired. Hizi pesa ni nyingi sana. Nitazipata wapi? Yani huyu mtoto nikilaza two damu hapa. Ah, kuisha. Yani bonge la talent na opportunity. Usitie shaka. Pesa nitakupa ila tu tuandikishiane. Be careful you don't suffocate the baby. Aziza, mola kanitunuku kwa tabia mwendo.